Self microfinance fund. Ni mfuko wa serikali ulio chini ya wizara ya fedha na mipango, unaotekeleza dhana ya serikali ya kupunguza umasikini wa kipato. Karibu mtazamaji katika makala hii inayokuletea kwa kina kuhusu mfuko wa Self Microfinance, ambao ni mfuko wa serikali ulio chini ya wizara ya fedha na mipango, wenye majukumu ya kuwawezesha wajasiriamali na Watanzania kwa ujumla, unaotekeleza dhana ya serikali ya awamu ya tano ya uwezeshaji na mageuzi kuelekea uchumi wa kati kama inavyoelekezwa katika mpango wa maendeleo. Mudith Cheyo ni afisa mtendaji mkuu wa Self Microfinance Fund, anaelezea sheria iliyotumika kuanzishwa kwa mfuko wa Self Microfinance na majukumu yake. Vile vile anaelezea maeneo ambayo yamefikiwa na mfuko huu. Ama Self Microfinance Fund imerithi majukumu ya iliyokuwa mradi ambao ulianza mwaka 2000 ulikuwa unajulikana kama kwa jina la Self Small Entrepreneurs Loan Facility, mfuko wa kutoa mikopo nafuu kwa wajasiriamali wadogo. Mfuko ulianza mwaka 2000. Taasisi kama taasisi kwa maana inayojitegemea iliundwa mwaka 2014. Kwa hiyo karifu majukumu ya huyo kuwa mradi, ikaanza kuchukua sasa shughuli zote, ikachukua mali pamoja na mali yaliyokuwa ya ule mradi. Taasisi hii ya Self inafanya kazi nchi nzima. Tuko na ofisi karibu ya 7. Tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi Dodoma ambayo inahudumia kanda ya kati, tuna ofisi Mwanza inahudumia baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, hivi tuna ofisi nyingine iko Kahama nayo inahudumia baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na Magharibi. Tunayo ofisi nyingine Mbeya inayohudumia mikoa yote ya nyanda za juu kusini, na tunayo ofisi Arusha inayohudumia mikoa yote ya nyanda za juu kaskazini. Ofisi nyingine tunayo kanda ya mashariki iko Dar es Salaam, yenyewe inahudumia mikoa yote ya kanda ya mashariki ikiwemo na mkoa Mtwara pamoja na Lindi. Niseme tu vile vile kwamba ilipofika mwaka 2019 mwezi wa 4, serikali iliamua kuhamisha majukumu yaliyokuwa UTT ikahamishia mfuko huu wa Self. Kwa hiyo mali na madeni yake yote yamehamishwa mfuko wa Self. Na mara baada ya kuunganishwa sana mfuko wa UTT pamoja na mfuko wa Self, matawi yameongezeka. Maana kabla kulikuwa na matawi manne. Kulikuwa na matawi manne yamekaa kikanda, lakini baada ya kuungana tumechukua tawi la Zanzibar na tawi la Dodoma pamoja na matawi mawili makubwa yameongezeka. Mengine tumeyaunganisha kwa sababu mara ambapo UTT ilikuwepo na Self ilikuwepo, matawi tumeyaunganisha. Mfuko wa Self unafanya kazi na taasisi zingine za fedha, na sisi tunawakopesha taasisi za fedha zizo ndogo, hivyo tunakopesha wajasiriamali moja kwa moja. Majukumu makuu ya taasisi yetu yako katika makundi matatu. Kundi la kwanza, tunatoa mikopo nafuu sana kwenye taasisi za fedha ndogo na wajasiriamali. Jukumu la pili ni kujenga uwezo wa taasisi ndogo za fedha. Kwani tunafanya hivyo ili kuzipa nguvu hizi taasisi ziweze kuwafikia watu wa kipato cha chini mahala zinakofanya kazi. Tunafanya kazi na takriban taasisi 700 nchi nzima. Jukumu lingine la tatu ni kufanya kazi na wabia wengine, kutafuta pesa na kutafuta wabia ili tuweze kuunganisha nguvu kuweza kuwafikia wajasiriamali wengi zaidi nchi nzima. Meneja wa masoko na uhamasishaji wa Self Microfinance, Linda Mshana, anafafanua juu ya huduma za mfuko huu na anajikita zaidi juu ya mabadiliko yaliyoupa mfuko huu uwezo wa kutoa huduma mpya ambazo hapo awali zilikuwa hazitolewi na mfuko huu. Tuna mikopo ya jumla au wholesale ambayo zaidi ni kwa ajili ya taasisi zingine za kifedha zenye kutoa mikopo kwa wananchi. Nikisema taasisi zingine, na maanisha SACCOS, microfinance na banks.
Kama ni taasisi ya fedha inayotoa mikopo kwa wakulima, tuna mkopo unaoitwa Kilimo Loan. Na kama ni taasisi inayotoa mikopo kwa wafanyabiashara, basi tuna mkopo unaoitwa Biashara Loan. Lakini hatukuishia hapo, tumeenda pia mbali zaidi kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja. Tuna mikopo kwa ajili ya wafanyakazi wa umma na mashirika yote ya kiserikali. Wenyewe wanaweza kukopa kwa kupitia mishahara yao, kama wanakatwa moja kwa moja kutoka hazina, au pia tunaingia mkataba kati ya sisi na mwajiri kwa ajili ya kuwapa mikopo hiyo. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya wale wote waliowekeza katika soko la hisa. Unaweza kutumia hati fungani zao kama dhamana kwa ajili ya mikopo yao. Unaweza kupokea kwa bei nafuu sana, na hata riba ni nzuri na masharti ni nafuu sana. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya SMEs au MSMEs. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wakubwa kabisa, ambao wamesajiliwa, wana sehemu rasmi za kufanya biashara, wana vibali vyote na leseni zote za serikali na wanalipa kodi. Hao tunawakopesha hata kufikia milioni 500, lakini kama ninavyosema, wao ni watu ambao tayari wameshafanya biashara yao kwa muda usiopungua mwaka mmoja. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya watu wenye projects aina mbalimbali au miradi aina mbalimbali. Hiyo miradi inatakiwa hiyo inaongeza thamani ya zao la kilimo, lakini pia inaweza ikawa inatengeneza ajira kwa wananchi. Kwa inaweza ikawa hospitali, inaweza ikawa shule, au ikawa hata kiwanda kidogo kidogo ambacho chenye kusindika bidhaa za kilimo. Na wenyewe pia tunaweza kuwakopesha na riba zetu, na kama nilivyosema, nafuu sana, na masharti yanaweza kufikiwa na kila Mtanzania kujikwamua katika hali ya kiuchumi. Tunawakaribisha Watanzania wote na wenye kutaka kupokea fursa hii kuja kutembelea katika matawi yetu. Watapewa mwongozo zaidi, watapewa jinsi ya kupata hiyo mikopo yenye masharti nafuu kupitia matawi yetu, na wataweza kujikwamua katika umaskini na uchumi kwa ujumla. Self Microfinance ni mfuko wa Tanzania wote wenye nia thabiti ya kuondokana na umaskini, na tayari wapo watu wengi waliojikwamua na umaskini kwa kupata mikopo wezeshi kutoka kwenye mfuko huu, kama ambavyo anafafanua mkurugenzi wa mikopo. Toka tuanze mpaka sasa hivi, yani toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi, mikopo ya bilioni 186, mikopo hiyo imezifikia taasisi za fedha zipatazo 500. Lakini vile vile tumeweza kumfikia mtu mmoja mmoja, mlengwa mmoja mmoja, wapatao 169,000. Mtazamaji, unaweza kuwa mtumishi wa umma au mwajiri wa sekta binafsi au umejiajiri mwenyewe. Fursa bado ipo wazi kwa wewe kuwa mnufaikaji wa mfuko huu wa Self Microfinance. Cha muhimu zaidi ni wewe kusikiliza vigezo vinavyokufanya kuweza kupata mikopo kutoka Self Microfinance kama vinavyofafanuliwa na mkurugenzi wa mikopo. Kwanza ni lazima tuthibitishe yule mjasiriamali ana shughuli ambayo inaongeza kipato. Lakini pia tunataka kuona uhalali wa ile shughuli anayoifanya, na maana tunataka kuangalia kama ana leseni. Lakini vile vile tunataka kuona uzoefu wake katika kufanya ile shughuli. Na hapa ni muhimu sana kwamba mjasiriamali awe na uzoefu wa kufanya shughuli ile ya uzalishaji mali, ili sasa sisi tunapofika tuthibitishie. Kwa hiyo tutapenda kuangalia taarifa mbalimbali za kuonyesha hayo. Tunataka pia tuone mjasiriamali katika kile kitu anachokifanya, je, ana uwezo wa kufanya kazi lakini vile vile kuweza kurejesha mkopo. Sasa hivi tunakwenda hata kwa wafanyakazi wa serikali. Tutataka kufahamu mahali ambapo anafanya kazi, lakini vile vile tutataka pia kuangalia kiwango chake cha mshahara, na tunatoa mkopo kulingana na taratibu zile za serikali ambazo ni lazima mfanyakazi abaki na kiasi cha kiasi chake cha mshahara ambacho ni 1/3. Ili taasisi ipate mkopo, ni lazima taasisi hiyo iwe kwanza imesajiliwa kisheria, lakini taasisi iwe na bodi ambayo inaiongoza. Taasisi tunahitaji iwe na watendaji ambao wana uzoefu katika eneo la mikopo, lakini tunasema taasisi hiyo iwe imefanya kazi kwa muda usiopungua mwaka mmoja. Na kuthibitisha hilo, watatuletea taarifa zao za ukaguzi ambazo zinathibitisha.
Lakini pia tunahitaji pia taasisi ziwe na ofisi maalum, kwa hiyo tutatembelea tuone ofisi zao. Na kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi, hizi taasisi tunataka ziwe na taratibu au miongozo ambayo inaonyesha kwamba wanafanya kazi pale kwa kufuata miongozo ile. Vile vile hizi taasisi tunasema ni lazima ziwe zinafuata sheria mbalimbali ambazo zimeanzisha hizo taasisi, ikiwemo ulipaji wa kodi. Mkopo mwingine ambao utakwenda kwa vikundi. Na huu mkopo utakwenda kwa wateja ambao ni wadogo wadogo ambao wako katika vikundi mbalimbali. Nikukumbusha tena mtazamaji kuwa mfuko wa Self Microfinance ni mfuko ulio na udhamini wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenye lengo la kukuwezesha unufaike kwa kuzingatia masuala muhimu kama riba yenye unafuu sana na mazingira yako yatakayokuwezesha wewe kunufaika katika shughuli zako. Hivyo basi, unapopata mkopo kutoka Self Microfinance, nafasi ya kufanikiwa ni kubwa zaidi, kama ambavyo inathibitishwa na mmoja wa wanufaika wa mikopo ya mfuko huu. Anaelezea ulipomtoa na hapa ulipomfikisha sasa. Kama unavyoona kwenye jengo hili, hatukuwa tumetengeneza vizuri kama unavyoona kwa sasa hivi. Na tulikutana changamoto ya masuala ya fedha, lakini tulipoona safe, leo hii ni kama unavyoona tumejaza mashine, lakini kama unavyoona tunaendelea kupanua kiwanda. Hapa sasa hivi tunatengeneza kiwanda kingine cha kuongeza upande wa uzalishaji wa mafuta na kuongeza samani kama tulivyosema zao la mchikichi, kwa sababu lengo la serikali yetu ya awamu ya tano ya viwanda ni kuzalisha bidhaa kwa kutumia malighafi asilimia kubwa zinazozalishwa na wakulima wetu Tanzania, na hatimaye kumwenzi Mheshimiwa Rais ambaye yeye ni mbunifu mwenzetu wa kwanza na anayeongoza kwa upande wa ubunifu. Sisi tunamfuata nyuma yake, tunafuata nyayo zake, na tuko pamoja naye, na tuko tayari kukubangusha, kwa sababu sefu ipo ya kutuwezesha tuweze kusogea mbele. Ni mfuko wa serikali ulio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, unaotekeleza dhana ya serikali ya kupunguza umasikini kwa kipato.